Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo. Ni matumaini yangu buheri wa afya. Ni siku nyingine tena, siku ya Jumatano Machi 30 mwaka wa 2022. Karibu kwenye damka na tawala asubuhi ya leo. Jina langu ni Salma binti Athmani, na kama ujuavyo kila siku huwa tunaangazia aliyojiri magazetini, na mimi hapa nimeshikilia gazeti la Taifa Leo. Kwa hivyo tutaangazia tu yaliyojiri kwenye gazeti hili Jumatano ya leo. Na taarifa iliyopewa kipaumbele na kukolezwa wino kwenye gazeti hili ni kwamba siri ya ufanisi wetu. Hawa ni wale baadhi ya wanafunzi ambao waliweza kufanya vizuri katika mtihani wa kitaifa wa KCPE wa darasa la 8 wa mwaka wa masomo wa 2021. Wanazidi kuelezea juhudi zao walizoweza kuzifanya licha ya zile changamoto nyingi zilizowakumba masomoni, na wakaweza kufaulu na kuweza kuibuka washindi kwenye mtihani huu wa kitaifa wa darasa la 8 wa mwaka wa kielimu wa 2021. Na kuna baadhi hapa ambao wanasemekana kwamba wanafunzi waeleza jinsi walivyotamba katika KCPE licha ya kupitia changamoto tele kisaka elimu. Wanafunzi waeleza jinsi walivyotamba katika KCPE licha ya kupitia changamoto tele wakisaka elimu. Ni kwamba watahiniwa waliotia fora kwenye mtihani wa darasa la 8 KCPE wa mwaka wa 2021. Walimu na wazazi wamesimulia siri zao za kuzoa matokeo bora kwenye mtihani huo licha ya changamoto tele kutokana na janga la corona. Watahiniwa hao walilazimika kukaa nyumbani kwa zaidi ya miezi 10 shule zilipofungwa ili kuzuia kusambaa kwa ugonjwa huo wa COVID-19. Kwa hivyo licha ya kuweza kusalia shule zaidi ya miezi 10, waliweza kurudi shuleni na kuweza kufanya vizuri katika mtihani huu wa kitaifa wa darasa la 8, ambapo majibu yaliweza kutangazwa siku ya Jumatatu na juma hili na waziri wa elimu Profesa George Magoha. Na hapa katika gazeti hili kuna wale baadhi ya wanafunzi waliofanya vizuri wameweza kuorodheshwa, huku wazazi na walimu wakielezea ni zile juhudi walizotumia kuhakikisha kwamba wanafunzi wameweza kufanya vizuri katika mtihani huo. Na ni kwamba wa kwanza aliyeweza kuchapishwa katika gazeti hili ni Joshua Safari Z, ambaye anatoka shule ya BZB aliyejinyakulia alama 421. Na vile vile kuna Lisa Adhiambo, Amani Primary, alama 420. Kuna Melvin Olmondi, Sparky Primary, alama 415. Kuna Amani ya Cheng, St. Matthias Mulumba, 414. Kuna Kazo Victoria kutoka New Hope, 412. Kuna David K. Washe, Iale School, alama 411. Kuna Austin Fabian, Ganjoni Primary, alama 411. Kuna Kingori A. Wachu, BZB School, alama 408. Kuna Hanna Muhammad, Alfata Academy, alama 408. David Mbura, Havila School, alama 407. Sofia Sharif, Ganjoni Primary School, alama 407. Elvis Ngari, Havila School, alama 404. Kuna Michelle Masaho, Ganjoni Primary, alama 404. Alawi Hadija, BZB, alama 404. Rehema Kaisar, BZB School, alama 404. Augustine Kamau, Mji wa Salama, alama 404. Abdikarim Ahmed, BZB, alama 404. Alamin Mahmud, alama 403. Kwa hivyo hao ni baadhi ya wale wanafunzi ambao waliweza kufanya vizuri katika mtihani huu wa kitaifa kwa darasa la 8 licha ya zile changamoto nyingi kuwakumba. Na hasa walioorodheshwa kwenye gazeti hili ni wale wa kutoka maeneo haya ya Pwani. Na sisi hapa kwa niaba ya Runinga ya Tawala tunasema hongereni sana wanafunzi kwa kuweza kufanya vyema, na vile vile pia nasisitiza wazazi ya kwamba kama mwanafunzi ama mtoto wako hajaweza kufanya vizuri, basi usimsimange na kumuona hajaweza kufaulu, bali mpatie moyo na uhakikishe kwamba unamtafutia njia mbadala katika maono yake na mafanikio yake ya kielimu huko mbeleni, kwa sababu kila mwanafunzi ana maono yake.
Basi na kupita mtihani huu wa darasa la nane, bali huenda akawa mtu bora zaidi kushinda hata wenye ambao hawajapita. Kwa hivyo tunasema tuweze kuwapatia hongera wanafunzi wote walioweza kukalia mtihani huu wa darasa la nane wa mwaka wa 2021, kwa kuwa ulikumbwa na changamoto nyingi ukawalazimu wanafunzi kote nchini kusalia nyumbani kwa zaidi ya miezi 10, lakini licha ya hayo yote bado waliweza kuwa na subra na wakaweza kusalia madarasani na wakaweza kukalia mtihani huo wa darasa la nane wa mwaka wa 2021. Kwa hivyo shule zote, wanafunzi wote waliofanya mtihani huu, tunasema hongera sana kwenu, na vile vile pia tunawatakia kila laheri wakati mnapojiandaa kujiunga na kidato cha kwanza mwezi wa 5 kama alivyotangaza waziri wa elimu. Nilikuwa nikilala kuchelewa usiku na siku nyingine kukosa kula chakula cha mchana. Huyo ni mwanafunzi kwa jina Joshua Safari Zero kutoka shule ya BZB aliyeweza kujinyakulia alama 421. Kwa hivyo licha changamoto za COVID-19, bado alikuwa na changamoto za kinyumbani, kwa kuwa anasema alikuwa kilala usiku kuchelewa na siku nyingine anakosa hata chakula cha mchana. Lakini licha ya changamoto hizo, bado Joshua aliweza kuibuka mshindi na akaweza kujinyakulia 421 kwenye mtihani huo. Kwa hivyo kuna changamoto, na vile vile wanafunzi wengi bado wanaelezea ile safari yao ya mtihani huu wa darasa la nane, kwamba wengi walikumbwa na changamoto nyingi, lakini bado hawakuweza kusita na kufa moyo kielimu, wakaweza kujikaza kisabuni na kuibuka washindi. Na vile vile kwenye gazeti hili pia kuna zile shule ambazo zimeorodheshwa zilizoweza kufanya vizuri mno maeneo haya ya Pwani, na wale wanafunzi pia walioweza kufana kitaifa. Kwa hivyo zile shule ambazo ziliweza kufanya vizuri maeneo haya ya Pwani ni shule kama vile Hale Academy, BZB School, tunaona pia kuna shule ya Nyali School, kuna Brighter Days Academy, na kuna Ayale School Miritini, kuna Teman Junior School, kuna Aga Khan Primary School na nyinginezo, ambazo zimeorodheshwa zile shule 17 bora zilizoweza kufanya vizuri maeneo haya ya Pwani kwenye mtihani huu wa darasa la nane wa mwaka wa 2021. Na vile vile pia kuna wanafunzi waliofana kitaifa, ambayo tunamuona Kirinya Victor, kuna Ashley Tembo Arasa, kuna Kelvin Kimusha, na vile vile kuna Siling Kerik, kuna Simon Kanyua, na kuna Lynn Chebet na wengineo ambao wameorodheshwa hapa katika gazeti hili la Taifa Leo. Kwa hivyo tunaona bado wale wanafunzi wanaendelea kupewa kongole kote nchini, na vile vile na walimu na wazazi wao, kwa kuweza kufanya vizuri katika mtihani huu wa darasa la nane. Mabingwa wafichua siri ya ufanisi wao katika KCPE. Mabingwa wafichua ufanisi wao katika mtihani wa KCPE, na ni kwamba wengi wataja bidii, kudura za Mola, nidhamu na ari ya kuhepa umaskini kama msukumo wa kufaulu kwao. Kwa hivyo licha ya changamoto zote, bado wanaelezea ya kwamba bidii yao ya mchwa ndio iliyoweza kuwafanya hao kuweza kufanya vizuri katika mtihani huu. Na vile vile pia wanasema ni kwa kudura za Maulana ndipo zimewawezesha wameweza kufuzu katika mtihani, na nidhamu na ari ya kuhepa umaskini, kwa sababu wengi wanatoka katika jamii za kimaskini, lakini licha ya kutoka katika familia hizo za kimaskini, bali waliweza kuhepa umaskini wao na kupea na kuwapatia kisogo umaskini wao kuhakikisha kwamba wanajitia kwenye masomo kimasomaso ili waweze kuibuka washindi. Na kwa sababu ya kudura za Mola, basi wakaweza kuibuka washindi katika mitihani yao. Kwa hivyo kuna wengi ambao wanaelezea ufanisi wao katika mtihani huu, wakielezea licha ya zile changamoto nyingi ambazo waliweza kukumbana nazo katika safari yao hii, lakini wakaweza kufaulu kwenye mtihani. Na bado pia katika gazeti hili ukurasa wa 4 ni mbwembwe za KCPE mwaka wa 2021. Bado ni wazazi, familia, jamii na wanafunzi wanaendelea kushangilia kwa kufanya vizuri katika mtihani huu wa KCPE, na kuna picha ambazo pia zimeweza kuchapishwa hapa
kwenye gazeti la Taifa Leo kurasa wa 4 na 5 mtawalia. Na kuna picha hapa ya Philip Karani wa shule speciali ya wasioweza kuona ya the 11 Ami Likoni Primary School for the Visual Impaired Mombasa, akishangilia pamoja na walimu wake baada ya kupata alama 397, ambapo katika mtihani wa KCPE mwaka 2021 aliibuka mwanafunzi bora zaidi wa pili nchini katika zile shule speciali. Kwa hivyo hapa tunaona picha ambayo mwanafunzi huyu ameweza kubebwa juu juu na walimu wake na wazazi wake, ambaye anaitwa Philip Karani, ambaye hana uwezo wa kuona, lakini licha ya changamoto hiyo aliweza kuibuka na alama 397 na akawa mwanafunzi bora wa pili katika zile shule speciali hapa nchini. Kwa hivyo tunasema kongole sana kwa Philip Kamao Karani, walimu na wanafunzi wengine wote katika, na hata pia wazazi katika shule ile ya Likoni ya wale wanafunzi speciali. Na vile vile kuna baada ya kutia bidii, ilikuwa wakati wa mvutano kwa wanafunzi na walimu wa Migosi Primary mjini Kisumu, shule hiyo ikiibuka kati ya zilizo bora zaidi za umma eneo la Nyanza. Pia kuna picha hapa ambapo shule moja katika maeneo ya Kisumu wanasherehekea, Migosi Primary mjini Kisumu wanasherehekea kwa kuwa shule yao imekuwa kati ya zile moja bora za shule hizi za umma katika taifa hili la Kenya kwenye mtihani huu wa kitaifa wa mwaka wa 2021. Walimu waungana na Alawi Hadija Muhammad kushangilia matokeo yake mazuri ya alama 404 kwenye KCPE katika shule hiyo ya BZB School mjini Chuda, Mombasa. Pia hapa kuna picha ambaye binti huyu Alawi Hadija ameweza kuenuliwa juu juu kwa na walimu wake wakiweza kushangilia na kuonyesha furaha yao kwa kuweza kupita mtihani huu kwa kuibuka na alama 404. Ilikuwa nderemo kwa Owino Wendy Irene wa Hekima School Kisumu baada ya kuzoa maxi 415 katika mtihani huu. Pia hapa tunamuona bi huyu Irene Wendy, ambaye pia yeye aliweza kuibuka na alama 415. Na kuna Grace Neema wa shule ya Havila shangiliwa na mamake pamoja na wanafunzi wenzake mjini Mtwapa kwa alama 407 alizopata katika mtihani huo. Pia picha nyingine hapa ni shangwe na tabasamu zilishamiri katika shule ya Imperial Primary mjini Kisii, huku wanafunzi, wazazi na walimu wakisherehekea matokeo ya kufana kwenye mtihani wa KCPE wa mwaka 2021. Wanasema top boy Imperial Primary School Kisii ndio alipata alama ya 415 mwaka huu. Na vile vile ukurasa wa 5 pia kuna Alamin Muhammad Ahmed mwenye umri wa miaka 14 kutoka kaunti ya Lamu Mashariki aliandikisha historia kwa kupata alama 403 katika eneo hilo. Alifurahia matokeo hayo pamoja na mama yake Muksina Vae. Kwa hivyo katika kaunti ya Lamu pia haikuachwa nyuma, kwa sababu tunamuona Alamin Mahmud Muhammad Ahmed aliweza kufanya vizuri baada ya kujinyakulia alama 403 kutoka kule Lamu Mashariki. Stacy Maina Wanjiku wa Ganjoni Primary School aliyepata alama 402 wanasherehekea na wazazi wake kaunti ya Mombasa. Pia tunamuona Stacy vile vile ameweza kuinuliwa kwa zile shangwe akisherehekewa kwa kuweza kujinyakulia alama 402. Philip Karani wa The Salvation Army Likoni Primary School wa wanafunzi wenye matatizo ya kuona alijizolea alama 397 na kuibuka mwanafunzi wa pili bora kwa wenye mahitaji maalum kote nchini. Na vile vile kuna Michelle Masaho wa Ganjoni Primary School aliyepata alama 404 katika mtihani huu. Pia amejumuika na wazazi wake na walimu wake kwa kusherehekea ushindi wake. Kuna Hana Muhammad Ali Al-Fatah Academy Taveta akisherehekea pamoja na jamaa zake baada ya kupata alama 408. Kwa hivyo katika kaunti ya Taita Taveta pia kuna Hana ambaye aliweza
pita mtihani huu kwa kuibuka na alama 408. Kuna Joshua Safari 0 kutoka Bizibi Chuda, kaunti hii ya Mombasa, aliweza kujinyakulia alama 421. Wanafunzi na walimu wakisherehekea matokeo bora ya wanafunzi wao katika shule ya Sparky Primary Mombasa, ambaye Melvin Omondi alipata alama 415. Kwa hivyo pia shule ile ya msingi ya Sparky, kaunti hii ya Mombasa, kuna mwanafunzi Melvin Omondi ambaye aliweza kujinyakulia alama hizo. Kuna David Kileta ambaye alitoka Yale School Miritini, kaunti hii hii ya Mombasa, aliweza kujinyakulia alama 411. Lisa Dhiambo, mwanafunzi bora kutoka Amani Primary School, kaunti ya Mombasa, alipata alama 420 akiwa na mamake Diani Alenji akiweza kusherehekea mafanikio yake. Walimu wa Bizibi Chuda Mombasa wamshangilia Rehema Kaizar Irene aliyepata alama 404. Kwa hivyo hizi bado ni zile mbwembwe na shangwe nzima ambazo zinaendelea kushamiri kote nchini kwa kusherehekea na kuwapongeza wale wanafunzi walioweza kufanya vyema ama kufanya bora zaidi katika mtihani huu wa kitaifa wa darasa la 8 wa KCPE mwaka 2021. Na tunaona wanafunzi kutoka kaunti ya Mombasa walijikaza kisabuni na wakaweza kuibuka washindi na kuibuka na alama nzuri zaidi. Kwa hivyo tunasema kongole sana, na vile vile pia sitasahau shule yangu ambao pia inasemekana kuna wanafunzi watatu walioweza kupata alama nzuri kutoka kule Kilifi, shule African Muslim Agency almaarufu ama primary school, na vile vile pia shule ya msingi ya Fumbini na shule ya msingi ya Mzongoloni mtawalia, kaunti ile ya Kilifi. Na bado tu tunaendelea kuwapatia hongera na kongole wanafunzi wote walioweza kufanya mtihani huu wa kitaifa wa darasa la 8 wa mwaka wa 2021. Tukiachana na masuala hayo ya shule ya wanafunzi na vile vile mbwembwe kote nchini, tunazidi kusonga mbele, ni kwamba vyama huru kuhepa mchujo. Msajili wa vyama sema hilo ni baada ya ODM kutoa tiketi za moja kwa moja. Vyama huru vya hepa mchujo, na kulingana na ule msajili wa vyama asema ni kulingana na baada ya ODM kutoa zile tiketi za moja kwa moja, ambaye mmoja aliyeweza kunufaika ama kupata tiketi hii ya moja kwa moja ni yule Hamadi Boga ambaye ni mwaniaji wa gavana kaunti ile ya Kwale kwa chama hiki cha ODM, ambaye aliweza kunufaika baada ya kupewa tiketi ya moja kwa moja. Kwa hivyo sasa vyama huru vyakwepa masuala hayo ya mchujo baada ya kuona ya kwamba huenda wa wengine wakaweza kubaguliwa kwa kupewa zile tiketi za moja kwa moja. Vyama huru kutoa tiketi bila mchujo. Ufafanuzi huu watolewa baada ya ODM kuamua kuwakabidhi baadhi ya wawaniaji wake tiketi ya moja kwa moja kwa kura. Kwamba vyama vya kisiasa viko huru kutoa tiketi ya moja kwa moja kwa wawaniaji wa viti mbalimbali katika uchaguzi mkuu ujao, msajili mkuu wa vyama vya kisiasa Bi Ann Deritu amesema. Kwa hivyo sasa msajili huyu wa vyama Bi Ann Deritu amesema ya kwamba vyama viko huru sasa kutoa tiketi ya moja kwa moja kwa wawaniaji wote wa viti mbalimbali kote nchini. Hata hivyo alielezea kuwa vyama hivyo sharti vihakikishwe kuwa vinahitaji ama afisa yake ya umma kwa ujumla umejumuishwa kuhusu sababu ya vyama husika kuamua kutumia mbinu hiyo ya uteuzi. Kwa hivyo kuna masharti ambayo vinawefaa kuvifuatilia na kuzingatia kuhakikisha kwamba vimepewa viko huru kutoa tikete bila mchujo. Kwa hivyo sasa vyama hivi vyote viko huru kutoa tiketi bila mchujo wowote, na hii ni baada ya kile chama cha ODM kuweza kutoa zile tiketi za moja kwa moja kwa baadhi ya wawaniaji kwenye uchaguzi wa Agosti 9. Atozwa faini ya shilingi milioni 0.5 kwa kuhatarisha maisha ya umma.
ni kwamba ni mstawishaji wa kibinafsi ametozwa faini ya shilingi 1500 kwa kuendeleza ujenzi huku akihatarisha maisha ya umma. Bwana Yahya Abdi Muhammad aliyekiri mashtaka mawili ya kukiuka sheria za ujenzi wa mamlaka ya kitaifa ya kutunza mazingira NEMA atafungwa jela kwa miaka miwili akishindwa kulipa faini hiyo. Muhammad Yahya alikiri shtaka hilo mbele ya mahakama ya Kibera NEMA ilipomshtaki kwa kwenda kinyume na leseni aliyopewa Septemba 15 mwaka wa 2021 kuendeleza ujenzi kwenye barabara ya Ole Shapara mtaani South C jijini Nairobi mnamo Machi 22 mwaka huu. Kwa hivyo alikiri makosa hayo na akaweza kupewa ama kutozwa faini hiyo ama badala yake aweze kufungwa miaka miwili gerezani. Kwa hivyo huyo Yahya Muhammad ataweza kutoa kiasi cha 1500 kumradhi ama aweze kufungwa na kuhudumia kifungo cha miaka miwili. Wanga pazuri kutoa ugavana wapinzani wake wakijiondoa. Wanga pazuri kutoa ugavana wapinzani wake wakijiondoa. Ni masuala haya ya kisiasa ambayo yanazidi kuendelea na kuchacha moto kote nchini. Ni kwamba mwakilishi wa wanawake wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga amekaribia kuwa gavana wa pili wa kaunti hiyo baada ya wapinzani wake sita kujiondoa na kuonyesha ishara kwamba anapendelewa na chama cha ODM kuwa mgombeaji wa tiketi hiyo. Desemba mwaka jana kiti hicho kilikuwa kimevutia wagombeaji 10 lakini sasa wamebaki wanne pekee. Kwa hivyo Bi Gladys Wanga ana nafasi nzuri ya kuwa gavana wa kaunti ile baada ya wale wapinzani wake, kwa sababu kulingana na takwimu ambayo inaonyesha kutoka kaunti ile ni kwamba Desemba mwaka jana wale wawaniaji wa kiti hicho walikuwa wamefikia 10 lakini hadi sasa waliweza kupungua hadi kufikia wanne, jambo ambalo linampatia mwakilishi huyo wa wanawake wa Homa Bay basi kutoa kiti cha ugavana na kuwa gavana wa pili wa kaunti hiyo ya Homa Bay. Kwa hivyo hiyo ndio taarifa nzuri kwa mwakilishi huyo wa wanawake kaunti ile ya Homa Bay. Walivyong'aa katika mazingira yenye changamoto tele bado ni wale watahiniwa waliotia fora kwenye mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 wa mwaka 2021. Wanajielezea na kuelezea jinsi walivyoweza kufanya na kuweza kuibuka washindi kwenye mtihani huo. Kwa taarifa ambazo ni za kitaifa ni kwamba wandani wa Uhuru Ruto wazidi kukabiliana vikali. Wandani wa Uhuru Ruto wazidi kukabiliana vikali. Na wafugaji wataka serikali iwe na mpango bora wa kununua mifugo. Wafugaji wataka serikali iwe na mpango bora wa kununua mifugo. Habari za kaunti ni kwamba viongozi waomba rais ahakikishe uchaguzi wa amani kaunti ya Kilifi. Kwa hivyo viongozi kutoka maeneo yale ya Kilifi wanamuomba kiongozi wa taifa Rais Uhuru Muigai Kenyatta aweze kuhakikishia uchaguzi wa amani katika taifa hili la Kenya utakaofanyika Agosti 9. Mahakama yaagiza kaunti kurejeshea chuo ardhi yake Mombasa. Mahakama yaagiza kaunti kurejeshea chuo ardhi yake kaunti hii ya Mombasa. Ni kwamba mahakama imeagiza serikali ya kaunti ya Mombasa irudishe chuo cha Anwai cha kitaifa cha Pwani vipande vinne vya ardhi katika eneo la Shanzu. Vipande hivyo vya ardhi vilikuwa vimeunganishwa katika hati miliki iliyo ikapewa baraza la manispaa ya Mombasa ambayo sasa ni serikali ya kaunti ya Mombasa. Sasa serikali hiyo inatakiwa kuirudisha ardhi hiyo kwa shule hiyo ama kwa chuo hicho cha Shanzu kaunti hii ya Mombasa. Waumini kutoka madhehebu tofauti wahubiri amani Kiambu. Waumini kutoka madhehebu tofauti wahubiri amani kaunti ya Kiambu. Ni kwamba waumini wanaotoka katika madhehebu tofauti wameanza kuzunguka nchi nzima ili kuhakikisha kwamba wanahubiri amani kwenye uchaguzi wa Agosti 9 ukikaribia. Kwa hivyo waumini hao wamefanya mikutano yao ya kuhubiri amani katika maeneo ya Kiambu, Salga, Nakuru, Kiambu, Kirinyaga,
Muranga na Nyandarua na wanatarajiwa kuendeleza mikutano hiyo katika maeneo ya magharibi mwa Kenya wiki ijayo kuhakikisha kwamba wanaeneza amani. Na kumradi nimesema ya kwamba ni habari za kitaifa, lakini zilikuwa habari za humu nchini ambapo ni kuhusiana na ile wandani wa Uhuru Ruto wazidi kukabiliana vikali masuala ya kisiasa ambayo yanaendelea katika taifa hili la Kenya, na vile vile wafugaji wanaotaka serikali wape mpango bora wa kununua mifugo ni wafugaji wa humu nchini na wala sio kutoka mataifa mengine. Za kimataifa ni kwamba tumewaua wanajeshi 17,200 wa Urusi, Ukraine yasema. Tumewaua wanajeshi 17,200 Urusi, Ukraine wanasema. Ni kwamba kwa mujibu wa jeshi la Ukraine, wanajeshi wa Urusi wamepoteza vifaru 597, magari ya kivita 1710, ndege 127, helikopta 129 na meli 7 za kivita. DRC yajiunga rasmi na Jumuiya ya Mataifa ya Afrika Mashariki. DRC yajiunga rasmi na Jumuiya ya Mataifa ya Afrika Mashariki EAC. Na vile vile mizozo iliongeza duniani mwaka wa 2021, ripoti yasema mizozo iliongezeka duniani kote mwaka wa 2021. Na kwa wale wapenzi wa spoti, mpenzi mtazamaji, ni kwamba Van Gaal amshauri kocha Hag asikubali kazi ya kunoa Man U. Van Gaal amshauri kocha Hag asikubali kazi ya kunoa Man U. Ni maswala ya yule kocha ambaye anawatakiwa aweze kujiunga na timu hii ya Man U, lakini sasa yule kocha wa zamani ambaye ni Van Gaal anamshauri kocha Hag asikubali kabisa kuweza kujiunga na kunoa timu hiyo ya Manchester United. Kwa hivyo ni mkufunzi huyo mkongwe huyo aliyefutwa kazi na klabu hiyo ya mnamo mwaka wa 2016 hata baada ya kuiongoza kutoa taji la FA Cup, amesema klabu hiyo ya ligi kuu ya Uingereza APL ni timu ya biashara wala sio ya kuchezea soka. Kwa hivyo kulingana na mkufunzi wa zamani asema ya kwamba timu hiyo ni timu ya biashara na wala sio timu ya kuchezea soka. Wanaspoti mwasemaje? Van Gaal amshauri kocha Hag achane kabisa na sikubali na kazi ya kunoa Man U. Hayo ni maswala ya spoti kwa wale wapenzi wa spoti, hasa wale wanaopenda timu hii ya Man U. Raha Okutai akitinga robo finali tenisi ya bara Afrika. Raha Okutai akitinga robo finali tenisi ya bara Afrika. Na vile vile Kimathi alenga tatu bora katika Ikweta Rally. Kimathi alenga tatu bora katika Ikweta Rally. Alikamata nafasi ya nane mwaka jana akipaisha Subaru Impreza N12 na kushirikiana na Shamir Yusuf, na sasa alenga tatu bora katika Ikweta Rally. Odhiambo kurejea ulingoni Mei kupigana na bondia kutoka nchini India. Odhiambo kurejea ulingoni Mei kuzipiga na bondia kutoka nchini India. Ziwani yapangua lengo la Omax FC. Ziwani yapangua lengo la Omax FC. Tunahitaji mechi nyingi zaidi ya Kiafrika voliboli ya ufukweni, kocha asema. Tunahitaji mechi nyingi zaidi za Kiafrika voliboli ya ufukweni, kocha asema. Na bado tunamuona binti Okutai hapa ndani ya robo finali ya Tunis. Okutoi ndani ya robo finali ya Tunis. Kwa hivyo kwa wale wapenzi wa spoti, taarifa hii iko katika gazeti hili la Taifa Leo ukurasa wa 15 hadi ukurasa wa 20 kwenye gazeti hili la Taifa Leo. Mpenzi mtazamaji, sina la ziada ila kukomea hapo asubuhi ya leo kwenye uchambuzi wa magazeti, ila bado nasisitiza na vile vile nasema kongole na hongera zenu kwa wanafunzi wote walioweza kukalia mtihani huu wa kitaifa wa mwaka wa 2021 wa KCPE. Na ikumbukwe pia vile vile bado tunawatakia kila laheri watahiniwa wote wa kidato cha 4 wanaofanya mtihani huu wa kitaifa wa KCPE si kote nchini. Kwa hivyo mimi nasema asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuwa nami tangu nilipoanza uchambuzi wa magazeti.
Hadi sasa ninapotamatisha asubuhi ya leo, natoa shukrani zangu za dhati vile vile kwa mpiga picha na mwelekezi wa kipindi Bwana Suleiman kwa kufanikisha kipindi hiki asubuhi ya leo. Natoa shukrani zangu za dhati vile vile kwa mkurugenzi mkuu wa Runinga Tawala kwa kutupatia fursa hii kuweza kuzingatia na kuangazia yaliyojiri kwenye magazeti asubuhi ya leo katika taifa letu hili la Kenya. Kutoka kwangu mimi Salma binti Athmani nasema asante sana na kutakia siku njema, kuwa na siku njema na vile vile tupatane tena kesho kwenye Damka na Tawala. Endelea kutazama Runinga ya Tawala.